Habari ya asubuhi, mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye YouTube channel yangu. Kwa wale subscribers wapya ambao wameingia kwenye channel hivi karibuni, naomba nijitambulishe. Naitwa Amina Ramadhani, natengeneza maudhui ambayo yanagusa finance, leadership, travel, lifestyle na parenting. Karibu sana sana. Sasa mada ya leo ambayo ningependa tuigusie kwa uzuri ili kila mtu apate kuelewa ni mada ambayo inahusu, kwa Kiingereza tunasema emergency fund. Emergency fund kwa Kiswahili tukasema ni mfuko wa dharura. Unaona eh? Sasa kwenye emergency fund, kabla tujaendelea kwenye mtu mmoja mmoja, napenda niwape ka historia kafupi kwenye hata ngazi za nchi jinsi ambavyo tunakuwa tuna emergency fund. Sasa emergency fund ni mfuko ambao unawekwa na unakuwa unawekewa pesa kwa ajili ya kuja kusaidia nchi, na wakati mwingine kama mtu anajiwekea binafsi ya kumsaidia mtu mmoja mmoja pale ambako anakuwa anakutwa na dharura ambazo hakuzitarajia. Sasa kwenye ngazi ya nchi kunao mfuko wa maafa au ndo mfuko wa dharura ambao kwa nchi yetu sisi upo kwenye ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo unakuta huu mfuko unawekwa kwa madhumuni makubwa pale ambako nchi itaingia kwenye janga lolote lile ambalo hatukutarajia. Kwa mfano, inaweza ikawa ni tetemeko la ardhi au mvua zimenyesha kubwa sana, watu wakapata maafa kuanzia kwenye nyumba za makazi mpaka kwenye mashamba ya watu, vyakula vikachukuliwa na mafuriko, au inawezekana janga la moto. Kwa hiyo unakuta nchi inaweka huo mfuko kwa kusudi la kusaidia watu ambao watakuwa ni watu wengi wamekuwa wameathirika na lile tatizo. Hiyo ni kwenye ngazi ya nchi. Sasa tukija kwenye ngazi ya mtu mmoja mmoja, ambako mimi ndo napenda sana, naomba tuzungumze kuhusu mfuko wa maafa ama mfuko wa dharura. Kwa Kiingereza tunasema emergency fund. Sasa kwa mtu mmoja mmoja, ningependa kuuliza, we unao mfuko wa dharura? Unaujua ambavyo unatakiwa kuweka, malengo yake yanakuwa ni nini? Sasa kama yote hujui, naomba usiondoke, baki hapo hapo, tutaenda kuyajua yote katika video hii. Kwa hiyo cha kwanza, mfuko wa dharura, yale malengo ambayo yanatuzwa kwa ajili ya nchi ndo ambayo pia tunayatuza kwa ajili ya mtu binafsi. Mtu binafsi pia, either kama individual au mkiamua kama familia, mnaweza mkaamua kwamba mnatunza mfuko wenu wa maafa kwa pamoja. Sasa mfuko wa maafa, kwa nini mnatakiwa muwe nao? Umuhimu wake ni nini? Mfuko wa maafa umuhimu wake mkubwa, unakusaidia pale ambako umekutwa na tatizo, umekutwa na janga ambalo hukujua wala hukutarajia wala ukuwa umetegemea kama litakupata. Mfano mkubwa, ghafla tu limetokea la kutokea, atuombei, umepoteza kazi yako. Uko jobless tu, jana umeenda ofisini lakini leo hautakiwi kwenda ofisini kwa sababu kazi hakuna tena. Hata tunajiuliza, kipindi hicho ambacho umepoteza kazi, nini kitakusaidia kuendelea na maisha yako kama kawaida? Au mfano mwingine, kama tulivyosema, mvua imenyesha kubwa, sehemu ya ukuta wa nyumba yako wote umechukuliwa na maji. Ina maana utalala nje kwa muda mrefu au utafanyaje? Tukiachana na hivyo, inawezekana ikawa ni let's say gari yako, umetoka tu nyumbani kwenye mihangaiko, gari ikapata mzinga. Tuseme kama tu Kiswahili wanavyosema, gari ikapata mzinga. Ina maana ndio utalipaki moja kwa moja au inakuwaje? Kwa hiyo sasa, kama una mfuko wa maafa, una mfuko wako wa dharura, ina maana huu mfuko sasa ndio utakwenda kukusaidia wewe wakati upo kwenye matatizo, bila ya kukufanya wewe au kukulazimisha wewe kwenda kukopa, ambako utakopa kwa riba. Na ukumbuke, ukiwa na matatizo huwa hata haufikiri sana kwamba labda riba hii ni kubwa, ngoja nitafute kwingine, kwa sababu una shida, unakubali yeyote ambaye yuko tayari kukupa mkopo hata kama riba yake ni kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye madeni makubwa just because ulisukumwa na ile shida yako. Lakini kama una mfuko wako wa maafa, ina maana wewe ni kwenda tu kuchukua ukatatua tatizo lako, alafu utaendelea tena kuuongezea kile kiasi ulichochukua, na huko maisha yanakuendea kama kawaida. Kwa hiyo tukirudi, tunasema kwamba emergency fund ni mfuko ambao wewe mwenyewe unaamua kwamba mimi nitatunza pesa
kiasi fulani kwenye huu mfuko kinisaidie wakati wa matatizo. Swali linakuja, unatunza wapi? Kwa hiyo tunasema kwamba mfuko wa maafa unatakiwa uweke kwenye bank account. Nenda benki yoyote ambayo we unaipenda, umeifuatilia, umejua product zao zikoje, returns zikoje, basi kaweke pesa yako pale. Na unaiweka kwenye account ambayo itakupa urahisi wa wewe kuchukua pesa yako muda wowote. Isikuwekee masharti kwamba ni paka miezi sita ipite au paka miezi mitatu ipite, hapana. Unachukua, unaenda kuweka kwenye benki ambayo itakupa huduma kwamba muda wowote unapohitaji pesa yako unakwenda kuichukua, kwa sababu hauwezi kujua dharura hiyo itakupata lini. Kwa hiyo tunahitaji mfuko ambao ni rahisi kuweka na ni rahisi kutoa. Lakini jambo la pili, uweke kwenye benki account ambayo pesa zako hata kama zipo pale na utatoa muda wote, lakini upate ka return fulani hivi kwa kuweka pesa yako kwenye ile account. Kwa sababu kuweka tu pesa zikakaa benki bila wewe kuingiza kitu pia sio vizuri, tukirudi kwenye time value of money na mambo kama hayo. Inabidi uweke pesa ikuingizie. Lakini la msingi sasa, tunakuja kwenye main part kabisa, kwamba niweke shilingi ngapi sasa kwenye mfuko wangu wa maafa? Niweke shilingi ngapi kila mwezi kwenye mfuko wa maafa? Wataalam wa masuala ya fedha wanasema kwanza, kabla ya kujua kiasi gani ukaweke kwenye mfuko wa maafa, twende kwanza kwenye matumizi yako. Wewe kwa mwezi unatumia shilingi ngapi? Aidha kama unaishi mwenyewe, basi wewe mwenyewe binafsi unatumia shilingi ngapi? Au kama ni familia na wewe ndo baba, unajiuliza natumia shilingi ngapi kwa mwezi kwenye familia yangu? Yale matumizi makubwa kwenye familia tunayajua. Labda unalipa kodi 300,000 tuseme kwa mfano, unanunua umeme wa 30,000 kwa mwezi, unalipa maji 30,000, unanunua chakula, unamlipa dada wa kazi, mafuta ya gari kwa mwezi ili kuweza kutoka kwenda kazini na kurudi. Andika matumizi yako bila kusahau kila matumizi ambayo unafanya kwa mwezi, andika. Sasa tuchukulie ya kwamba mimi binafsi au wewe umeandika na ukaona kwamba kwa mwezi, ili kuishi maisha ya kawaida kabisa comfortable, mmepata kula, mmelala, mmepata maji yanatoka, umeme unawaka, chakula kipo kwenye friji, kwa hiyo kuweza kuishi katika level hiyo, unatumia shilingi milioni moja kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo ndani ya mwezi unatumia milioni moja ili maisha ya familia yaende vizuri. Sasa kama hiyo ndivyo hivyo ilivyo, wanashauri kwamba ile milioni moja ipige mara sita, utapata milioni sita. Kwa hiyo ina maana mfuko wako wa emergency, ile emergency fund, iwe na shilingi milioni sita at any given time, pale pale pana shilingi milioni sita. Lakini tunajua kabisa ni ukweli kwamba sasa hivi kama ndo tumejiwekea malengo kwamba lazima mwaka huu 2022 tutaweka mifuko yetu ya emergency, mifuko yetu ya dharura, tutaiwekea pesa, hatuwezi kuwa tuna milioni sita sasa hivi ya kwenda kuweka benki. Kwa hiyo ina maana huu mfuko lazima tuudundulizie kidogo kidogo, lakini tukijua kabisa mwisho wa siku mimi nahitaji kuwa na milioni sita kwenye akaunti yangu au mfuko wangu wa maafa. Inawezekana umepiga hesabu ukagundua kuishi kwa mwezi comfortable kabisa unahitaji 500,000. Ina maana wewe mfuko wako wa maafa inabidi uwe na shilingi milioni tatu. Sasa basi ukishajua sasa kama mfuko wangu wa maafa unatakiwa kuwa na milioni tatu au kuwa na milioni sita, ina maana rudi sasa, kaa chini, angalia vipato vyako au vyanzo vyako vya mapato, kama ndio mshahara, kama kuna side hustle unafanya, sijui kuna kitu gani unafanya, weekend unafuga, angalia kila kitu, vyanzo vyako vyote vya mapato. Alafu jiwekee kwamba mimi kila mwezi labda nitaweka 200,000 kwa ajili ya mfuko wangu wa maafa. Kwa hiyo kila mwezi aidha utaamua kama utaweka standing order benki kwamba ikiingia tu wanakata 200,000 wanakupelekea kwenye mfuko wako wa maafa, au kama utakuwa mwaminifu wewe mwenyewe utakuwa unachukua hela unaenda benki unaweka una deposit, fine. Lakini vyovyote vile ukishajua lengo ni milioni sita na ukaamua kila mwezi utakuwa unaweka 200,000, basi na maana kila mwezi unaweka 200,000, 200,000, 200,000, ukijua ya kwamba lengo lako kubwa ni kufikia milioni sita
baada ya kipindi fulani, ili mfuko wako wa maafa uwe umefika kwenye level ambayo wewe mwenyewe unaitarajia. Wataalamu wa fedha wametoa hiyo miezi sita, wakiamini kwa mfano ukipoteza kazi leo na mfuko wako wa maafa una milioni sita ulishaweka huko nyuma wakati bado upo kazini, ina maana wanafikiria ya kwamba ndani ya miezi sita utaishi vizuri kwa sababu mfuko wako wa maafa upo, lakini ndani ya miezi sita pia utakuwa umepata kazi nyingine. Yani wana assume baada ya miezi sita utakuwa umepata kazi nyingine. Kwa hiyo mfuko wako wa maafa upo pale kwa ajili ya kukusaidia katika hichi kipindi ambacho hauna kazi, ndo unatafuta kazi, ndo unatafuta connections, ndo unapambana huku na kule, basi mfuko wako utakuwepo kukusaidia na maisha ya familia yataendelea kama kawaida. Watoto watakula, umeme utawaka, maji mtafua, mtapika na mtakunywa. Kwa sababu ile milioni sita ipo, kwa hiyo unachukua tu kwa mwezi unatumia kama ambavyo mwajiri angekulipa wakati bado kazi ilikuwepo. Lakini kwa mfano labda ni gari lako limeharibika, utakuja utachukua pale, utatengeneza gari lako vizuri, kama ni milioni mbili, milioni mbili na nusu, utarudi barabarani kuendelea na michakato mingine na utatafuta tena ile pesa, utarudisha, kwa sababu lengo ni kwamba muda wowote ule, anytime t, fundi yako iwe na milioni sita. Kwa hiyo hata janga likija ukachukua ukasolve tatizo lako, hakikisha unarudishia tena ili ibakie milioni sita, ready to cover another emergency ambayo itatokea. Nadhani tumeelewana. Nimejaribu kuweka katika lugha nyepesi kabisa. Kwa hiyo mfuko wa maafa ni muhimu sana, kuanzia ngazi ya nchi, ngazi ya mtu mmoja mmoja na ngazi ya familia. Ni muhimu sana emergency fund. Lakini pia nikumbushe kwamba emergency fund, jamani, sio kwa ajili ya birthday party, kwa sababu birthday party haiji ghafla. Birthday party sio imekushtukiza, yani haijaja ghafla. Sio kwa ajili ya vacation, sio kwa ajili ya mchango wa harusi, hapana. Mchango wa harusi, birthday party, vacation, hiyo itafutia utaratibu mwingine. Tumesema emergency fund ni kwa ajili ya matatizo yanayotukuta wanadamu ambayo hatukuyatarajia. Haya matatizo sisi kama wanadamu hatujui kesho. We don't know what will happen in the next minute. Kwa hiyo ni muhimu huu mfuko uwepo. Sometimes huu mfuko pia unakusaidia kwenye magonjwa. Inawezekana ulikuwa tu upo kazini ndio, lakini ghafla umepata ugonjwa fulani, medical bills zimekuwa kubwa hukutarajia. Kama una mfuko wako wa maafa utachukua pale, utajitibia. Ukipona, ukirudi kwenye michakato, unaenda unafidia kile kiasi ambacho ulikitumia ili ufikie lengo lako la milioni sita. Kama hilo ndo lengo. Inawezekana wewe unahitaji tu milioni mbili kusurvive kwa miezi sita, inawezekana mwingine milioni tano, kila mtu anajua. Kwa hiyo ni waombe mrudi mkaangalie kwa mwezi wewe unatumia shilingi ngapi. Alafu piga hesabu mfuko wako wa maafa uwe na shilingi ngapi. Alafu cha mwisho na cha muhimu, weka hiyo commitment kwamba nitaanza kuweka mfuko wangu wa maafa, nitakuwa mwaminifu kila mwezi kwa nilivyopanga nitaweka pale. Mfuko wa maafa sio wa kwenda movie, sio wa kununua pochi mpya, sio wa nini, ni kwa ajili ya emergency ambazo hatujui zitakuja wakati gani. Natumaini umeelewa. Kama una swali, una comment, unataka kutuambia dawe ulishaanza, umewezaje, please naomba hapo chini kwenye comment utuachie comment yako, utuambie zaidi, nitashukuru sana. Please usisahau ku comment, ku like, ku subscribe na kushare na marafiki zako. Natumaini somo limeeleweka. Tukutane tena wakati ujao. Bye.